Amen. Basi tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Matayo 19. Matayo 19 ule mstari wa 5 na ule mstari wa 6. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na wawili watakuwa mwili mmoja. Tuombe. Penzi Bwana Yesu Kristo, wewe ndiye ulisema maneno haya Bwana, na mbele yetu kuna watu ambao ni dhihirisho la yale ambayo wewe ulisema. Baba mpenzi, tunaomba ya kwamba Bwana ukayatie mafuta maneno haya Baba, kwa maneno machache ukanene na kusanyiko hili Bwana, kwa sababu tunajua hakuna chochote kinachoweza kufanyika pasipo neno. Hebu jalia Baba ukanene maneno machache yatakayokumbukwa siku zote za maisha ya ndoa hii, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi nisome sasa katika ujumbe wa anajali wa mwaka 60 mwezi wa 3 tarehe 1. Nabii anasema, hivyo ndivyo tunavyofanya tunapoziendea tiba zingine. Kuna dawa nyingi, bali tiba moja. Kristo ndiyo hiyo tiba, na tiba pekee katika jambo hili. Yeye anatujali, anatupenda, naye anatutaka tumjie. Mungu alituumba jinsi hiyo, kitu hicho kitakatifu ndani yetu kinachotaka kufarijiwa. Amen. Mungu alimpa mwanamume mke apate kumfariji, kumgusa, na mwanamume yeyote anajua aliye na mke mzuri kuna jambo fulani kuhusu mke mzuri anayeweza ... Amen. Mwanamume anaweza kufadhaishwa katika biashara yake ama shughuli yake, naye anaweza kuja nyumbani, haijalishi, anaweza kuja nyumbani, haijalishi. Hakuna mtu, hakuna daktari, yaani huo ugonjwa wa mfadhaiko ambao mwanamume anaweza akafadhaishwa huko nje, hakuna daktari anayeweza kumtibu huyo mwanaume isipokuwa mke wake peke yake. Kwa hiyo ndugu Christian amepata daktari. Amen. Hivyo ndivyo ilivyo kwangu mimi ninaporudi kutoka nchi za ng'ambo ama mahali fulani, nami nina wasiwasi sana na nimefadhaika na kupoteza usingizi na kusikia kilio cha na kuona maskini watoto wadogo wenye njaa mtaani na loo wakilia na kuendelea, linaniua tu. Ndipo ninapokuja nyumbani kama mke, ataketi juu ya mkono wa kiti, ani kumbatie na mkono wake na kusema, lo Bibi, naelewa hilo wajua. Yaani mke wake anapomkumbatia anasema anajua hizo shida zinazompata, anajua hiyo taabu inayopata. Basi mipapaso michache tu kutoka kwa mke inamaanisha mengi sana, jambo lile lile mume kwa mke. Ndivyo Mungu anavyotaka iwe. Basi tunapoweka kitu fulani badala ya hilo, nawe utamchukua mwanamke mwingine na kujaribu kupachukua mahali hapo na mwanaume mwingine, unaona kile unachofanya. Kwa hiyo Mungu amempa mwanamume daktari. Amen. Na kila wakati tunapozungumzia kuhusu habari ya ndoa, tunazungumzia mwanamke. Kila wakati tunapozungumza ndoa, kila wakati Biblia inapozungumzia ndoa inazungumza mwanamke, kwa sababu mwanamke ni mfano wa kanisa. Jambo hapa ni kuacha. Tumesoma andiko hapo juu, mtu atamwacha. Ni kuacha, kuhama kutoka nyumbani. Watu wawili kama mmoja. Kwa hiyo mwanamke anahama kutoka kwao, mwanaume anahama kutoka kwao, wanaenda kuanzisha mji wao, kwenda kuanzisha familia yao. Sasa wamehama wawili kwenda kuanzisha familia. Sasa anapokuja mtu wa tatu, analeta mgogoro. Wawili ndio ambao Mungu alisema kwamba watatoka, wataungana, watakuwa mmoja. Kwa hiyo wakati anapokuja mtu wa tatu, analeta mgogoro. Ama anaweza akawa ni wazazi au marafiki au ndugu. Ndoa ni ya watu wawili. Hata kama baba wa binti, baba wa kijana wanawapenda sana, maadamu waliwaamini, waache waende. Hakuna kitu wewe kama wewe unachoweza kusaidia kwenye ndoa, unaharibu. Kwa sababu ndoa ni kama alama hizi unazoziona kwenye mkono, hazifanani. Au unapoenda kuweka dole gumba, haifanani. Kwa hiyo baba, mama, uliishi ndoa yako ni sawa, lakini sio hii. Bwana wabariki. Sasa ndoa ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hicho ndicho ambacho Mungu humpa mtoto wake baada ya Roho Mtakatifu mfariji. Amen. Kwa hiyo baada ya Roho Mtakatifu Mungu atakupa mke. Amen. Sasa ukisoma katika ujumbe wa muungano usioonekana wa mwaka 55 tarehe 25 mwezi wa 11, nabii anasema ndoa ndiyo desturi ya zamani sana ulimwenguni. Ndoa ilielekezwa kwanza na kuidhiniwa katika bustani ya Eden. Kwa hiyo Mungu ndiyo mwanzilishi wa ndoa. Na Mungu alipoanzisha ndoa walikuwa ni wawili tu. Sasa kwetu inakuwa ndoa ni zawadi ya upendo. Amen. Ulioko kwenye kifurushi kilichofungwa. Yani bwana Christian hamjui Hope, na Hope hamjui Christian. Lakini kila mmoja ni zawadi kwa mwenzake. Lakini hiyo zawadi imefungwa. Amen. Na upendo tu ndio ambao unaweza kuonyesha ni kitu gani kilichoko ndani. Upendo wa kutosha kutoka kwa Christian kwenda kwa Hope, upendo wa kutosha kutoka kwa Hope kwenda kwa Christian, ndio ambao unaweza kuifungua hiyo bahasha. Ni zawadi iliyofungwa kutoka kwa Mungu. Upendo tu ndio unaoweza kuifungua bahasha hiyo, sio vingine. Amen. Ukianza kuchukua mambo mengine, uchunguzi, sijui vitu gani, huwezi kumwelewa Hope, wala Hope huwezi kumwelewa Christian. Amen. Kwa hiyo, na hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ndugu zangu, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kumpata mke. Haijawahi kutokea na haitatokea mwanadamu kama mwanadamu kujichagulia mke mwenyewe na akapatia. Isipokuwa Mungu ndiye ambaye alifanyaga operation kwa huyo mtu akamtoa mke wake. Kwa hiyo anayeweza kukurudishia kile kilichotoka ni Mungu peke yake. Hakuna elimu. Pamoja na kwamba katika siku hizi tunazoishi elimu imekuwa ndio muamuzi nani aoe nani. Lakini tumesoma nabii Branham alituambia kwamba elimu, siasa, science ni ya shetani. Amen. Kwa hiyo kama umesoma sana, ndicho kiasi cha ushetani ulicho nacho cha kutosha. Amen. Kweli tunapeleka watoto wetu shule, wanasoma, ni vizuri waweze kupata ugali, lakini ndicho kiasi cha umbali ambacho wao wako mbali na Mungu. Amen. Sasa sitaki kuingilia hapo. Mimi sikuambia usimpeleke mtoto shule, lakini na mimi nimewapeleka shule, na wakati mwingine wananikosoa kweli. Mimi sijasoma sana, lakini elimu walionayo inatosha kunikosoa mimi baba yao, si ndio jamani eh? Lakini kwa sababu mimi nimeelimika upande wa pili, na warudisha mstarini. Amen. Sasa sitaki kufafanua hilo sana. Amen. Kwa hiyo upendo tu ndio ambao unaweza kuona ni kitu gani kilichoko ndani ya Christian au ni kitu gani kilichoko ndani ya Hope. Jina la Bwana litukuzwe. Sawa. Kumbe saa iko pale. Hii ni hatari kweli kweli. Saa 8. Okay. Sasa nataka kuzungumza habari ya mke. Lazima msikie neno la Mungu. Kama litawaponya liwaponye, kama litawatoboa liwatoboe. Neno lazima. Amen. Tuko pamoja jamani? Hata kwa haraka haraka, lakini lazima neno. Mithali 18 ule wa pili. Apataye mke apata kitu chema, amepata kibali kwa Bwana. Mtu ambaye anapata mke amepata kitu chema, amepata kibali. Amen kwa Bwana. Sasa hiyo ni Edeni nyingine. Kama Mungu amekupa mke, kama uliomba ukapewa mke, hiyo ni Edeni nyingine. Amen. Sasa Mithali 19 mstari ule wa 14. Nyumba na mali mtu hupewa na baba yake, bali mke mwema hutoka kwa Bwana. Ni watu wengi ambao wameoa na wameolewa, lakini ni swali ni aliyekupa mke huyo ni nani? Aliyekupa mume huyo ni nani? Amen. Sasa jina la Bwana litukuzwe. Sasa nataka si nimekuachia swali jamani, lakini nataka kusoma Mithali. Itakuwa kwenye simu, ndio haraka. Unajua kwenye simu unatiririka tu unaipata. Mithali 31. Aina ya mwanamke ambaye huwa Mungu anatoa. Amen. Ndio maana mwanaume huchagua amuoe nani, mwanamke hukubali aolewe na nani. Jina la Bwana litukuzwe. Mstari wa 10, 31:10. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumeo muamini, wala hata kosa kupata mapato. Umtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Utafuta sufu na kitani, ufanya kazi yake kwa mikono kwa moyo. Ufanana na merikebu za biashara, uleta chakula chake kutoka mbali. Tena uamka kabla haujaisha usiku, uwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Ni aina yule mwanamke ambaye ametoka kwa Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Thamani yake ni rubi. Rubi ndio madini ya thamani sana ambayo yapo. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo haya hayapatikani kirahisi, ni kitu adimu. Ni lazima uchimbe kwa maombi, uombe kwa imani na kwa subira, jambo ambalo wengi siku hizi hawawezi. Miaka ya nyuma ingekuwa ni vigumu sana kusikia waaminio wameachana, lakini shida wengine wanawatafuta kwenye Facebook, sijui kwenye dini. Mke anapatikana kwenye maombi, mume anapatikana kwenye maombi. Na huyu aina ya mwanamke huyu, amen, ni wa thamani kubwa. Na kwa sababu ni wa thamani kubwa sana, mwanaume hatapenda kumpoteza, hatapenda kumuuzi. Jina la Bwana litukuzwe, kwa sababu anajua alikompata. Alijua ilimgharibu nini yeye kumpata. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu basi moyo wa mumewe umwamini, wala hakosi kupata mapato. Sasa kwa nini? Kwa sababu ule mke anamuombea, akitoka akienda kazini, Hope, utakuwa unaomba. Na wakati utakapokuwa unaomba, ndugu hawezi kukosa mapato. Lakini mume wako anapaswa kuamini ni mtu mwaminifu. Na huyo mwanamke ambaye mume wake anamwamini ni mtu mwaminifu, ni mtu ambaye anaweza kutunza mali za familia, sio mtapanyaji. Dada, usifikiri kwamba unaaminika tu hivi hivi. Lazima uwe ni mtu mwaminifu, mtu unaweza kutunza mali za familia. Sio ndugu akija na bunda la hela akiweka hapo, ndo siku sasa unazichukua umekariako, umeondoka, umeenda kununua hiki. Wewe ni mtapanyaji. Kwa namna hiyo mume wako hawezi kukuamini. Amen. Sasa usifikiri kwamba linaishia hapo, mume wake anamuamini kirahisi. Lazima awe mwaminifu. Tuendelee. Ufanya kazi kwa mikono yake mwenyewe na amen. Lazima awe mchapakazi. Miaka ya nyuma kuna mafundisho yaliyotoka kwamba dada anapaswa kukaa pale nyumbani anyooshe miguu, ndugu akazunguka alete. Lakini neno nasema anafanya kazi. Na hilo limewagharimu wengi kweli, wakifikiri kwamba hilo fundisho limekaa sana Kiislamu. Waislamu wanawivu sana hivi kwamba wake zao hawatoki, kwa sababu wao anaweza kwenda kuolewa huko. Lakini sisi hatuna itikadi kama hiyo. Mwanamke anapaswa kufanya kazi kwenye miradi ya mume wake. Mwanaume anapaswa kuwa ni mtu mbunifu, anakuwa na miradi, mume wake asimamie ile miradi, mke wake asimamie ile miradi. Amen. Kwa hiyo huyu mtu huamka kabla hapajakucha usiku na kuwapa watu nafasi zao. Kwa hiyo sasa ili andiko lingekuwa na maana gani kama ndugu hana miradi? Kama ni mtu tu wa kukaa kuzunguka bao na nini na nini, ni shida hiyo. Aina hii ndiyo aina inayotoka mbinguni. Huyu mwanamke ambaye anamheshimu mume wake, mwanamke ambaye ni mwaminifu. Jina la Bwana litukuzwe. Mwanamke ambaye ni mwaminifu, ambaye huyo mwanamke kwanza ndani mwake hiyo ndoa kwanza ina upendo, ina uaminifu, na hao watu ni wakweli. Kwenye ndoa lazima muwe waaminifu na wakweli. Hakuna uongo wakati wote utakaoijenga ndoa. Alafu jambo la tatu, jambo la kwanza ni upendo, jambo la pili ni uaminifu na ukweli, jambo la tatu ni watu wenye maono ya pamoja. Lazima muwe ni ndoa yenye mafanikio ni ile ndoa yenye maono ya pamoja. Sio mwanaume anapita hivi na mwanamke anapita hivi, ndoa hiyo haina mafanikio. Watu wanaoona pamoja. Tukisema kwamba tufanye jambo hili, wote tunaingia kuomba kwa ajili ya jambo hilo. Lakini ndoa yenye mafarakano, kila mtu anajaribu kufanya ambalo anataka kufanya, ndoa hiyo ni shida. Bwana Yesu abariki. Amen. Sasa kuna aina ya ndoa ya pili. Amen. Aina ya ndoa ya pili ni ndoa ni ya nyumbani kwa Mungu. Na kama ukiingilia ndoa pasipo maombi na uangalifu na kushauriwa na kicho, ndoa inakutaapika. Ndoa ni ya Mungu, lakini ukaiingilia kiakili, ukaiingilia bila kushauriwa na haukuwa na uangalifu, ukifikiri ndoa ni watu wawili kuingia kuoana na kuchukua chumba kujifungia ndani ya maisha. Nataka nikwambie ndoa hiyo itakutaabika, kwa sababu ndoa ni ya Mungu, na kama ukiingilia isivyo stahili, ndoa yenyewe inakutupa nje. Na sisi wote ni mashahidi ya kwamba kuna watu ambao leo hii tunazungumza hawana ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni takatifu, na wameingia katika hali ya sio utakatifu, na ndoa imewatupa nje. Amen. Kwa hiyo ndoa inakutupa nje, inakuwa sisi, wewe unakuwa si sehemu yake, kwa sababu ndoa ni ya nyumbani kwa Mungu, na jambo hili umekataa, umelifanya likawa la vichochoroni. Kwa hiyo ndoa yenyewe inakutaabika, inakutupa nje. Bila Mungu hakuna ndoa. Badala ya kuwa ndoa, inakuwa ndoana. Ni watu wa kuumizana. Sasa Mhubiri 7:26, ndoa ambazo ni ndoana. Watu wameoana, wengine wanafurahi, wengine wanashangilia, wengine hani, na wengine wana majina mengine wanaitana, wanayejua wenyewe. Amen. Nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti, yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mtego na tanzi, na mikono yake ni kama vifungo, yaani gereza. Kuna watu ambao wako magerezani, wanaishi maisha ni bora wangekufa, na hata tumeona watu wakijinyonga kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Ni ili andiko hapa kwamba inakubidi uwe umeomba na Mungu amekuonyesha kabisa huyu ni mkeo, lakini la sivyo unaenda gerezani. Amen. Mimi sijui bwana Christian uliomba kiasi gani, hilo mimi sijui, wewe ndio unajua. Mimi niliomba, nikaomba, nikamaliza, nikaanza maombi ya akiba, nikamwombea Bwana Yesu itafikia mahali, na nikachanganyikiwa kabisa kwa mtu ambaye nitamuona. Na Mungu na kuomba maombi hayo yawe ya akiba, kwamba nitampenda binti yeyote au dada yeyote, na kama sio yeye Mungu naomba akatae kunikubalia hata nje ya fahamu zake. Yalikuwa ni maombi yangu, na Mungu alifanya nikaona kwa macho. Amen. Kwa hiyo Mungu akaniepusha na mauti. Amen. Kwa sababu amesema nimeona kitu kilicho kichungu kupita mauti. Sasa hili halitasaidia sana kwa ndugu yangu Christian na Hope. Amen. Kwa sababu sasa wako ukingoni. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini maandiko yanasema yeye ampendezaye Mungu ataponyoka. Hawa wanawake ambao ni mauti na tanzi, mwanamke ambaye kila wakati anamtafutia mume wake makosa, kila wakati atasema na hapo umekosea, na hapo umekosea, na hapo umekosea, na hapo umekosea, ni mtego na tanzi. Kila wakati anajaribu kutafuta mumewe amekosea wapi, ni wapi, ni wapi. Maandiko yanasema moyo wake ni mtego na tanzi. Lakini tumeona huyu mwanamke ambao tumemsoma wa Mithali 31 ndiye mwanamke kweli. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko anasema yeye ampendezaye Mungu ataponyoka, bali mwenye dhambi atanaswa na yeye. Kuna kunaswa, na inawezekana wengi hapa wamenaswa. Anayeweza kukusaidia katika hilo ni Bwana Yesu Kristo peke yake, kwa wewe mwenyewe kukubali. Wale ambao walikuwa kwenye ibada wakati mchungaji alipokuwa anahubiri hapa ni watu wako kwenye msongo, hawajui wafanye nini. Yesu Kristo ni jibu lako. Amen. Mithali 21:9, maandiko yanasema ni afadhali kukaa katika pembe ya dari kuliko kuishi pamoja na mke mgomvi. Usikilize upone. Kama uko hapa ni mwanamke mgomvi. Neno la Mungu linasema ni afadhali huyo mume wako angeondoka aende kukaa kwenye pembe ya dari pale, aishi pale, kuliko kuishi na wewe. Kwa hiyo wanawake mlioko hapa na binti yangu Hope, ni mambo ya kutafakari kwamba je, wewe umepatikana na hili? Ninyi ambao mmekwisha kuolewa tayari, je, wewe ni mgomvi? Tumeona mwanamke ni faraja, mume anatoka huko amechoka, tumesoma kwa nabii, inabidi akifika nyumbani wewe uwe ndiye daktari, lakini badala ya kuwa daktari umefanyika kuwa bomu la atomiki la kumwangamiza huyu mwanaume. Nabii anasema kwamba watu wengi wameharibikiwa, kama alivyokuwa anahubiri mtumishi hapa, kwamba hata ule pepo wale, ule aliyekuwa na mapepo ya legion, pengine tatizo lilianzia nyumbani. Mwanamke alianza kumletea vurugu, akaona atoke nje kidogo, akawaza ngoja ninywe pombe, akaendelea, mwisho akawa mtu mbaya. Na nabii alihubiri ujumbe wa tangu wakati ule. Kwa hiyo inawezekana shida ya mume wako ni wewe umeanzisha. Shida ya mume wako wewe ndio umeshindwa kuwa faraja kwa mume wako. Kwa hiyo ni afadhali huyo mwanaume aondoke akae pale juu kuliko kuishi na mwanamke mgomvi. Nyumba ni paradiso, ni mahali pazuri pa kuishi. Amen. Hey, na mwanamke yote aliyeko hapa anapaswa kufikiri sana bila anaishi na mume wake. Abadilike kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Yatosha kuishi katika maisha ya kumnyanyasa mume wako. Kwa nini usiwe mtu imara? Kwa nini usijishinde? Unyenyekevu si kujishinda. Huyo mwanaume angeweza kuoa yeyote ambaye angemuoa. Lakini alikuoa wewe akijua utakuwa faraja, lakini umekuwa mwiba. Sikiliza ingine hiyo, Mithali 21:19. Ni afadhali kukaa nchi ya nyika kuliko mwanamke mgomvi na mchokozi. Amen. Mimi nazungumza na maharusi, lakini na wewe kupate, si ndio jamani? Mimi naongea na Hope. Nasikia Hope, huyu bwana huko anakoenda, nabii alikuwa anaenda, anaona mambo ya kuumiza, lakini alipokuwa akirudi nyumbani alikuwa akifarijiwa na mke wake. Kwa hiyo mume kila wakati akiwa kazini anaangalia ni saa ngapi muda wa kurudi nyumbani utafika, nirudi nikakutana na mpenzi wangu. Lakini wanaume wengi siku hizi anachukua gari lake, anapaki mahali kama pale, anashusha kiti, analala. Ikifika saa 9 usiku anawasha gari, anaenda nyumbani kwenda kuoga na kwenda kazini. Nyumbani hakukaliki. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini? Ni kwa sababu ya wanawake wasio makini. Na usidhani kwamba huyo mwanamke anabaki salama. Huyu jamaa Hope, Christian, hata kuwa salama, atatangatanga, ataenda huko, ataenda huko, ataenda huko. Lakini nabii alituambia wewe utatoka hapo na vidonda vya tumbo, utatoka hapo na kensa. Nabii anasema stress ambazo zinazowapata akina mama zinatoka na misongo. Unajua mwanaume anakuwa tofauti kidogo na mwanamke kwa sababu mwanaume anatoka, anaenda, anazunguka, anakutana na watu wengine, na wengine watasema wanawake ni wajinga kabisa, wanawake hamna kitu. Sasa ametoka nyumbani akiwa na mke wake amemsumbua, akifika kule anaambiwa mwanamke hakuna kitu kabisa. Yaani sasa yeye kwa namna ile anajisikia kama amepoa. Lakini wewe umebaki pale nyumbani, unatoka chumba hiki unaingia chumba hicho, unasema Remy bure kabisa. Remy sina mwanaume kabisa. Sina mwanaume wiki ya kwanza, sina mwanaume, sina hiki, sina hiki, mwezi, mwaka, unapata uvimbe, unapata vidonda vya tumbo, unapata kensa, unapata kila kitu. Wale walioko kanisani leo, waliowahi kanisani wamesikia hiyo nabii alikuwa anasema. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo ndoa isiyo ya kimungu ina shida nyingi. Amen. Sasa twende tena tuone Methali 19. Amen. Tuone Methali 19 mstari wa 13 ambayo inafanana na Methali 27:15. Mwana mpumbavu ni msiba kwa babaye. Mwana mpumbavu ni msiba kwa babaye. Ni kama asiye na kitu. Huyo ni mlegevu na mvivu. Amen. Sasa kama una mtoto mlegevu, una mtoto mvivu asiyetaka kazi, ni mtu wa kucheza na pool table tu. Haendi, sio mbunifu. Atakuwa omba omba. Na ukiwa na mtoto ambaye ni mlegevu, ni msiba kweli. Utalea kutoka mtoto mdogo mpaka wajukuu. Christian, naongea na wewe. Wazazi wako walikulea tangu ukiwa mdogo mpaka umefika hapa. Wamekuamini. Mungu anaenda kukupa mke. Sasa unapaswa ufanye kazi za kutosha kumlisha Hope, alafu umalize itoshe, alafu ugeukie kwa wazazi wako wale washibe, alafu umalize uende kwa wakwe zako. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Lakini katika ulimwengu wa sasa, mzazi mmoja anaweza akalisha watoto 10, wakala, wakakua, wakasoma, wakaondoka zao. Lakini watoto 10 hawawezi kulisha mzazi mmoja au wawili. Angalia ujinga huo. Sisi tumelelewa, wengine 10, wengine 15, wengine 6, wengine 3, wengine wangapi. Lakini utashangaa baba mama yuko kijijini ana watoto 10 analala na njaa. Lakini ninyi 10 mkilelewa, tena wengine ni mzazi mmoja, hamjawahi kulala na njaa. Lakini neno la Mungu linasema heshimu baba yako na mama yako upate heri. Watu wanaenda makanisani, wanakuja kanisani, mchungaji niombe nipate kazi, niombe nifanikiwe. Hauwezi kufanikiwa kwa sababu mafanikio yako yako kwa wazazi. Utakuja hapa mchungaji Jerita atafunga na kuomba ufanikiwe, na ufanikiwe ngo. Kwa sababu kanuni ya wewe kubarikiwa ni wazazi. Na naweza kuwa naongea na watu hapa ambao imepita miezi miwili hata hawajawahi kuwapigia wazazi wao simu tu, mama baba unaendeleaje? Halafu unalia mafanikio. Unasema hali ni ngumu. Unasema vyuma vimekaza wakati umevikaza mwenyewe. Uko hapa umevaa suti wakati baba yako hata hana suti. Kila ukisikia sherehe umeshona gauni jipya wakati mama yako hana hata gauni. Alafu na kapo nasema mimi ni Mkristo, nimeamini ujumbe wa wakati wa mwisho. Mnafiki mkubwa. Amen. Sema amina upone. Amen. Ndio. Tunashindwa kubarikiwa kwa sababu hatufuati kanuni ya kubarikiwa. Wakati mwingine watu wanakufa kabla ya wakati wao kwa sababu upate heri na siku nyingi. Wewe ni kubadilisha magari, kujenga nyumba na kuhama na kuweka zingine, wakati baba yako analala kwenye nyumba ya udongo. Unasema kweli wewe ni mwanaume. Mimi sijui. Mimi naenda kumalizia bwana. Amen. Mnanielewa? Hebu ndoa hii ya Christian pamoja na Hope iwe dawa. Wale ambao hamtunzi wazazi, mnatembea na wallet zimetuna lakini hakuna chochote kinaenda kwa wazazi. Mwanze leo. Unakula nyama zimejaa kwenye friji, lakini mtu akikuuliza habari ya mzazi wako ujui. Vyuma vimekaza. Vikaze mpaka vikatike. Haleluya. Eh, hey, Wewe si mtu wa maana, kwa sababu hata nabii anasema bata ndio ambaye anaondoka anakula maembe hapo chini, lakini haangalii juu mahali yametoka. Yani kweli umelelewa katika shida na taabu. Wewe mama umelelewa, unajua mama yako alikuwa anakutuma chumvi, na unafika kule na chumvi unaiona, na anakuambia chumvi hakuna. Unatoka pale umeumia kweli, ukiwa binti mdogo. Unajua mahali umemwacha mama yako, unajua vile ambavyo ulikuwa unaenda kwa baba yako, unaenda kumwambia baba, tunataka hela ya kwenda kununua kitu fulani. Baba anakuambia hakuna. Ukatoka ukawaacha katika hali hiyo, ukaenda mjini. Sasa unajisahaulisha kwamba sikumbuki hali za wazazi, sikumbuki walikuwa wanasonga ugali, unga unaisha. Inafika mahali unaenda kwa jirani, unaenda kuomba unga wa kukaza, leo umesahau. Alafu huko kwenye gari unaendesha, unasema haleluya, mbinguni utaenda, lakini kwa kazi sana. Amen. Naomba nivuke hapo. Amen. Kwa hiyo basi, kwa hiyo nazungumza habari za kijana mlegevu. Amen. Kina mama mimi huwa na wasifu kidogo. Dada akisema naenda kusalimia wazazi, atabeba vimafuta, atabeba hiki, atajikusanya, atafanya hivi. Lakini mwanaume akisema anaenda kwa wazazi, ni 20,000 hapo mfukoni, akifika pale amemaliza. Haitoshi. Kumbuka wanaishije, na hawana nguvu, na nguvu zake ziko kwako. Amen. Na kumbuka kwa namna ile ile, kwa kikombe kila kila ambacho wewe unawajazia wale, na kikombe kile kile na wewe utajaziwa kwa kipimo cha kujana kwa kusukusukwa. Kama hauna kawaida ya kwenda wajukuu kwenda kumwangalia babu, na wewe sahau wajukuu wako kuja kukuangalia. Kama ulikuwa huna taratibu hizo za kwenda kusalimia wazazi, tangu watoto wadogo tunafunga safari, tunaenda kusalimia wazazi, na wawe wa kwako wakikua hawaji. Kwa nini? Kwa kipimo kile kile. Amen. Huyo ni kijana Bi yake nasema, na mke mgomvi ni kama kutonatona wakati wa mvua inaponyesha. Mwanamke mgomvi ni sawasawa na unatembea kwenye mvua wakati mvua inanyesha. Ile shida ambayo unapata ndio shida ambayo mtu anaipata wakati anatembea kwenye mvua, wakuwa na mwanamke mgomvi. Tuko mmoja jamani Kwa hiyo nazungumzia, wanawake wanisikie, kwamba ni hatari sana kuwa mgomvi. Amen. Kwa hiyo Yeremia 31:22. Sasa nazungumza na hilo kundi ambalo nilikuwa nalizungumzia. Hata lini utatangatanga ewe binti mwenye kuasi? Maana huyo ni muasi, alipasa kuwa mtu mwema kwa mmewe. Maana Mungu ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atakuwa mlinzi wa mwanaume. Leo hii tungeweza kusema abiria, chunga mzigo wako. Amen. Kwa hiyo mwanamke ndiye ambaye Mungu amemuumba amchunge mwanaume. Amen. Sio kuwa mkali, kuwa na gubu, kununa tu. Unapaswa kuwa na uso ulionyooka kwa mume wako. Yeye aliwaacha wangapi akakuchukua wewe? Na nabii anasema ni shukrani ya pekee kwa mwanamke akijua kwamba yule mwanaume alimthamini akamchukua yeye. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa Kristo. Amen. Sasa shida tulionayo leo ni mahusiano kabla ya ndoa. Nini kinaleta mambo hayo? Ni kwa sababu kulikuwa na mahusiano kabla ya ndoa. Hayo mahusiano marafiki, kuangalia picha chafu, kuwa na maboyfriend, kuwa na magirlfriend, mazungumzo yanayohusu mapenzi ndiyo yanayosababisha vijana waingie katika shida hizo. Hey, sasa Mkristo kama wewe una shida gani na picha chafu? Ukishaangalia mapicha machafu yanakuingiza kwenye shida sasa ya mwili. Yakisha kuingiza kwenye shida ya mwili, unaanza kutafuta kwenye Facebook. Ni mke wanatafuta. Au sisi tunashughulikana na maboyfriend na magirlfriend. Nabii alituambia kaa mbali na mwanamke, kaa mbali. Usiwe na mahusiano na mwanamke kabla ya wakati wako wa kuoa au kuolewa. Kuna jambo baya sana ambalo linaendelea vijana. Na nataka niwaonye katika jina la Bwana Yesu, naenda kumalizia. Ni marufuku. Kijana anaanza urafiki na msichana, anajifanya anataka kumuoa, alafu anaanza kumuuliza wewe ukoje? Yule binti anamsimulia maisha yake. Akishamsimulia anamuacha, anaenda kwa mwingine. Watu kama hao wanapaswa kufukuzwa kanisani, wala wasipewe siku 30. Wanaonja binti zetu. Anatoka hapa anaenda hapa, ametoka hapa. Yule binti maskini anajitegesha akijua mambo tayari amechomoka. Anaondoka hapa. Au ni wachafu. Wanawaacha binti zetu kwenye machozi. Na watu hao hawataki kufuata utaratibu. Nabii alisema kama unataka kuoa, nenda kwa mchungaji, mwambie nimempenda binti yule, akupe mwongozo. Sasa watu hao hawataki mwongozo. Anaenda kutongoza. Sisi waaminio hatutongozi. Au ni nyoka, nyoka ndiye aliyemtongoza Hawa. Manake hatushawishi. Na wala haumuoi mwanamke kwa kujua kwamba ni msafi au si msafi. Yani haumpendi mwanamke kwa sababu ya ubikira wake. Hakuna. Ndio maana niwaambia ni bahasha iliyofungwa. Unaenda magotini unaomba. Unaelekezwa kutoka moyoni mwako ni huyu. Na ukishaelekezwa kutoka moyoni mwako si ni Bwana? Kama ni Bwana wewe una wasiwasi gani? Anapokuja anakutubia na kuambia kwamba mimi sikuwa sawa, wewe unasema si Bwana alikuonyesha? Si kile ambacho kilitoka hapa? Hicho ambacho kilichotoka hapa ndicho ambacho Mungu amekuonyesha. Jina la Bwana litukuzwe. Shida ya wengi, anaonja hapa, anaonja hapa, anaonja hapa, anaonja hapa. Alafu anajitia kwenye laana. Kwa sababu ukishajua maisha ya msichana kwamba sio msafi, alafu ukamuacha, umejitia katika sheria nyingine kwamba hautaoa mwingine ambaye sio bikira. Na leo ilivyo kazi. Leo ni kazi kweli kweli. Katika ujumbe wa kuvamiwa kwa Marekani, niseme hiyo kazi kuvamiwa kwa Marekani. Amen. Niseme kuvamiwa kwa Marekani. Kuvamiwa kwa Marekani. Jumbe wa mwaka 54. Jumbe wa mwaka 54 para ya 208. Ningeweza nisingepasoma, lakini sasa sababu ya muda. Nenda kwenye mashule leo. Angalia watoto wetu wa shule. Maskini watoto wetu wanaokwenda shuleni. mnapaswa tu kujua yale yanayoendelea. Maskini msichana mdogo hapa shuleni na vitu kama hivyo kwenye umri wa miaka 14 na 15, mama zao waliwapeleka shuleni, wameharibikiwa kimaadili. Wanapowachukua na kuwapeleka shuleni, wale watoto wanaharibikiwa na maadili. Unamchukua mtoto unampeleka kule, hujawahi kumfundisha nyumbani kama mama, akifika kule anapata walimu. Kimaadili, kiakili, mashetani wa madawa ya kulevya, na wamezoea madawa ya kulevya, wavuta sigara kwa fujo, kila kitu kingine namna hiyo. Na wenye umri mdogo sana, watoto wadogo namna hiyo. Ingekuwa ni vigumu kumpata bikira kati yao, kama ilivyo kupata sindano kwenye lundo kubwa la ukoka mkavu. Mimi nasoma, nampeleka mtoto wangu shule. Mimi mtoto wangu lazima graduate. Ana graduate upande huu. Je, upande wa Mungu? Ni sifuri ya mwisho. Ame graduate kweli? Amen. Kwa hiyo, mahali wana miadi na mablangeti na vijana kujilaza katika kingo hizo za mto na popote pale. Nami naweza kuwathibitishia ninyi marafiki wale ambao mnakataa mtoto wangu ajaribikia shuleni. Leo hii ningekuuliza dada, Esther aliolewa na mfalme wa Ahasuero, ilikuwa ni mfano wa Kristo na kanisa, kwa sababu Esther alikuwa ni bikira. Mimi sina ugomvi wowote na mabinti ambao, amen, mchungaji barikiwe sana. Amen. Mungu ashukuru, nilikuwa na hofu sana tu. Amen. Mimi sina ugomvi wowote na mabinti ambao walipata hasara huko mashuleni wakapoteza usichana wao. Sina ugomvi na wao. Lakini na ugomvi na wazazi wao, na ugomvi na mama zao. Kwa sababu dada, usifikiri kwamba wewe ni salama, kwa sababu wewe ndiye ambaye Mungu alikuweka kuwa mlinzi wa binti yako. Kwa sababu leo hii ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya ndoa yenyewe hakuna. Nabii anasema ndoa ni agano, na agano analo mwanamke, usafi wake. Na hiyo ndoa binti hana. Sasa dada unasema mimi ni mwaminio mzuri. Sawa, ni mwaminio, kazi umefanya. Kwa sababu leo hii kuna haki sawa. Haki sawa. Wanawake wanataka kufanya kazi, waondoke wakafanya kazi, nyumbani kuwe sawa sawa. Nyumbani kumekuwa sawa sawa. Lakini nataka nikwambie, kama huyo mwanaume Christian, kama ulikuwa unataka kutafuta mfanyakazi baba, mtu anaweza kupiga kazi, ungeenda Kariakoo, uangalie ni duka gani nauza vizuri, umpate wholesale mzuri. Lakini kama ulikuwa unamtaka mama wa watoto, ungepiga magoti uombe Mungu akupe mke anayeweza kulea watoto. Kwa sababu mwanamke ataenda mbinguni kwa kulea watoto. Mwanamke haendi mbinguni kwa kukusanya pesa na kuleta kwenye familia. Hapana. Dada, ni bora ulale njaa ukiwa umekumbatia watoto wako wakiwa salama, kuliko mafriji yawe yamejaa kila kitu wakati huna hata mtoto mmoja bikira. Wavulana wanazunguka tu na kutongoza huko nje. Kuna watu wenye vita duniani ni wachungaji. Tafuta mchungaji hata wa kidhehebu, angalia watoto wake. Kazi kweli kweli. Wetafuta. Hata ulipokuwa Mlutheri, hata ulipokuwa sijui Msabato, hata ulipokuwa, tafuta watoto wa wachungaji, wavuta bangi, malaya wa mtaani. Ni shetani akijaribu kupambana na ukuhani. Ukisimama tu kama mchungaji, familia yako inapigwa kutoka duniani mpaka kuzimu. Kwa hiyo tunapomwona Hope yuko hapa, tunashangilia na mbingu inashangilia, kwa sababu kuzimu imeshindwa sana. Kwa hiyo unapoona mambo fulani yanatendeka katika familia ya mchungaji, ndoa kama hii, mchungaji analia machozi, yani anafika mahali pa kusema Bwana nakushukuru, anashukuru mpaka analia. Kwa sababu tunapoangalia wachungaji, watumishi wa Mungu kutoka ulimwenguni mpaka humu ndani, ni vita visivyosemekana. Wanapambana na mapepo ya kila namna ili kufanya tu lile neno linasema kwamba awe na watoto waaminio. Atapambana na wewe wapi? Kwa sababu wewe una ahadi hiyo. Kwa shetani akitaka kumtoa mchungaji kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ni jukumu la kanisa kuomba kwa ajili ya wachungaji wake. Ni jukumu la kanisa kuwashika watoto wa mchungaji, ukijua kwamba kuna vita kubwa sana iko nyuma. Wakati unapoona jambo fulani limempata mtoto wa mchungaji, hebu nenda kafunge na kuomba, ujue kwamba ni mishale yote ya adui imeelekezwa pale. Kwa hiyo tunapoona jambo hili ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa nikizungumza na wadada, dada, nikuambie mbingu uchore ya kwako kwenye boksi uingie. Nakwambia ukweli bwana, mimi sinaenda kibaa. Mimi nataka kibaa, mimi sibaki hapa mchungaji. Mimi huyo, lakini nataka niwaambie wanawake mlioingia mahali hapa, mjue kama unafanya kazi unamsaidia mume wako, je ya kwako? Kwa sababu kama unamsaidia mtu, si unamsaidia wakati ukijua kwamba kwako umemaliza. Kama ulikuwa na kiraka unalima, unaacha kiraka chako hujamaliza, unaenda kumsaidia mwenzake cha kwake. Fanya kiraka chako, tika vizuri, kamsaidie mwenzako. Dada, lima kiraka chako. Dada ataokolewa kwa uzazi wake mwenyewe. Kwa hiyo kama dada, hata ningeweza kuwauliza, hata mtu asinyoshe mkono, lakini nasonta kidole kule moyoni. Yaani wewe dada uliyoko hapo na wewe uliyoko hapa, mabinti zako ulionao ni wasafi? Kuna mwingine hata hajui, yaani alivyo mzembe, hata hajawahi kukaa na binti yake kitini akamuuliza, binti nieleze hali ulionayo. Anangoja aolewe siku kama ya leo, alafu ifike mahali mshenga aje amwambie alikuwa msafi. Mzembe mkubwa. Mama aliye makini anajua. Amen. Sasa anajua maisha yako anastahili injili. Sasa ndugu Remy, mimi ndugu Remy. Kweli kabisa. Mimi ni ndugu Remy. Tena ndugu Remy Oshoraili Masawa. Si ndio eh? Mimi nakwambia ukweli. Kama unapenda sikia. Unapaswa kuwaita binti zako kukaa nao. Hebu sikiliza hapa eh. Para ya maisha yako yanastahili injili, para ya 141. 141. Najua na wajua makafiri huko nchini Afrika, miongoni mwa ndugu zangu weusi huko, ninaona uadilifu wa hao watu wakiwa na hali ya juu sana kuliko 90% ya Waamerikani. Mbona katika baadhi yao makabila kule, kama msichana hajaolewa mpaka amefikia umri fulani, anapokuwa na kikomo fulani, wala hakuna mtu amemchukua bado, wanajua kuna kasoro, wanamfukuza, anaondoka na rangi, anaondoa rangi ya kabila, anaenda mjini, ndipo anakuwa tu mwasi. na anapoolewa anachunguzwa ubikira wake, kama ule utaji mdogo wa ubikira umevunjwa, basi hana budi kusema ni nani aliyemvunja. Nao wanawaua wote wawili pamoja. Ni huko Afrika eti. Wazungu ndio wanatusifia sisi kwamba watu ni waadilifu. Ukisoma hiyo utaikuta kwenye msingi wa ushirika, ujumbe wa mwaka 61 mwezi wa pili tarehe 14 para ya 78, kwamba wangeuawa wote wawili. Mapito ya nabii wa kweli mwaka 63 tarehe mwezi wa kwanza tarehe 19 para ya 103, kwamba wangeua wote. Nabii anasema kwenye ujumbe wa mwaka 64 mwezi wa 12 tarehe 14 para ya 189, maisha yao ya hao watu yameshinda maisha ya Wakristo wengi leo. Kwa vile huyu kizungumza swala la Ukristo la ubikira, akina mama wanakunja sura. Umetuingilia. Mimi sijawaingilia. Na warudisha mahali penu. Ni jambo ambalo Mungu anaweza kuwauliza, kwa sababu hata makafiri wamewashinda. Kama uko hapa dada na hujui hatima ya binti yako. Hujui hatima ya binti yako. Sisi wachungaji tunapata kazi kweli kweli. Mtu anaondoka, kijana anamfuata, hawezi hata maskini, hawezi hata kukaa na ule kijana kumwambia, nitakwambia, anaogopa kumwambia nimepoteza usafi wangu. Lakini shida ni ya nani? Shida ni ya mama. Kwa sababu mama hakuwa makinda binti yake. Nabii anasema hata mahali ambapo watoto wanaenda tuition, watu walivyo wazembe. Ukimuuliza ndugu Remy, mwalimu wa tuition wa mtoto wako ni nani? Ajui. Elimu imekuwa kubwa kuliko Mungu. Tumewazoeza watoto wetu kuwahi shuleni, lakini napofika kuwahi kanisani sifuri. Hiyo ndio kiasi cha Ukristo ulicho nacho. Kazini saa 1:30 huko kazini, kanisani saa 3 haupo. Ndicho kiwango cha Ukristo ulicho nacho, sifuri. Haleluya. Kwa hiyo ndugu na dada, mimi ni waombe tu. Imefikia hapo mahali imefikia, tupeane pole. Lakini kuanzia sasa hapa tuondoe misongo ya mawazo kwa mabinti zetu na vijana wetu. Kama hujawahi kukaa na binti yako, ni wakati wa kukaa naye, ili inapofikia siku ya ndoa kama leo, usianze kusema Mungu anaenda kukutwaje nini? Unahema nini? Ulikuwa na miaka yote hiyo ya kumuita binti yako na kukaa pale na kujua soda inakuja hawaiji. Ulikuwa na wakati mzuri wakana binti yako, kuzungumza naye. Haya mambo yameisha mama. Tukae tuombe pamoja, umtie moyo, umwambie mama, mimi ndio mzembe. Mimi ndiye ambaye sikuweza kusimama mahali pangu mwanangu, sio wewe. Mnakuwa na wakati wewe na binti yako mnapiga magoti. Mnasema basi kama ile damu ya ubikira hakuna, sasa tuapply tuombe damu ya Yesu Kristo simame hapo, ili binti atakapoenda kuolewa kuwe na damu. Kwa sababu hakuna agano bila damu. Na Mungu aliweka hiyo. Tungeisoma hiyo kwenye Muungano Usioonekana para ya 75. Kwamba ndicho kiumbe pekee duniani ambacho kimepewa hiyo dhamana, na Mungu anaitaka. Na nabii anasema dhambi ya ubikira inasamehewa, lakini haihesabiwi haki milele. Kwa hiyo usifikiri ni kitu cha hivi hivi tu. Nabii anasema utasamehewa, lakini hutahesabiwa haki milele. Si kitu cha hivi hivi. Mbaya zaidi ni mabinti zetu tumewalea wenyewe katika nyumba za waaminio. Wale ambao maskini mmekuja kutoka duniani, poleni. Lakini wale tumewalea wenyewe, wameenda kwenye Sunday school zetu wenyewe, wamelelewa hapa kanisani na hawana. Mama ni Waaminio, baba ni Waaminio, wote ni Waaminio na hawana. Tunaumia kweli kweli. Amen. Sasa ndugu Remy, kwa hiyo niombe wale ambao hawakukaa na watoto wao wakae na watoto wao, waombe pamoja, wachukue damu ya Yesu Kristo waiweke pale. Amen. Na wale mabinti watukutu, mrudi nyumbani. Rudini nyumbani. Mwambie mama, ulinionya sikutaka, lakini ndio janga limenipata. Niombee mama yangu. Ombe, Mungu atakupa ujasiri. Mungu awabariki. Amen. Amen.